niogope. Huyu mzee anataka anifanyie kila kitu ulimwengu kiona. Anifanyie Kenya nafanyanga watu hiyo. Ulimwengu na dunia kiona. Na mngoja. Si ndio nguo yangu? Nipe nguo yangu. Nipe nguo yangu. Nataka hiyo nguo yangu. Gai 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 gai. Unanichapa mimi, nipe nguo yangu wewe. We. Yaani nimekimbia kama chizi hivyo. Nimekimbia hivyo juu tu ya kitu yenye I make sense. Kwani babangu anataka nini na maisha yangu? Babangu anataka nini na maisha yangu? Babangu anataka nini na maisha yangu haki ya Mungu? Nitakuwa naishi hivi kama panya? Ati kila mahali nikikaa tu hivi kidogo ametokea. Kila mahali nikikaa. Siongee hivyo na kwa hapa hivi hata. Lazima niende niongee na huyu babangu nimuulize nini anataka na maisha yangu. Lazima nimuulize nini anataka na maisha yangu because siwezi ishi kama panya mimi. Siwezi ishi ni kama mimi ndio niko most wanted in the dunia. Kwa nini nilifanyia ulimwengu? Alafu wanashikadi Bible. Wanashikadi Bible wameenda naye. Wananichezea na akili anatokea na shikadi Bible anaenda nao. Mimi sijui ana kitu kama hiyo. Sasa hii angalia venye niko. Hadi nguo yangu anaenda nayo. Hiyo ni kumaanisha wanataka kunifanyia nini sasa? Wataniangaisha hivi hadi lini? Kwani mimi nitakuwa naishi hivi hadi lini? Itakuwa tu kila wakati naishi tu hivi na wasiwasi mingi? Hapana, hiyo siwezi. No. Na Kenya niliambiwa, huwezi escape your problems. You rather face them, ziuzitackle ama zikutackle. That's the only way. Juu nimechoka na kukimbia. Angalia venye niko. Angalia venye niko. Nguo sina zilichukuliwa zimeenda. Sasa hii hadi ile moja yenye nilikuwa nimebaki nayo ndio amechukua. Sina hata. Hapa na mimi siwezi ishi hivi. Hiyo ni uongo kabisa. Na hakuna kitu yenye haina mwisho. Hii niko sure itakuwa na kikomo. Hey. Lazima niende kwa babangu nimuulize nini anataka na maisha yangu. Lazima niende kwa babangu. Lazima niende nimuulize ni nini nataka na maisha yangu, ni nini nataka na maisha yangu. We can't live like this. Kwani ni nini? Ile nyumba yake inakuanga gani? Ni hii ndio. Nyumba yake ni. Wey dad! Toka nje. Wewe toka nje bwana. Angalia nafunga mlango na toki. Wewe toka nje. Wewe to dad. Toka nje. Mimi sijua sasa wewe ni mgonjwa ama nini unanichezea akili. Siwezi ishi hivi. Toka nje. Mimi sitakubali kuishi hivi maishani. Angalia umejifungia ndani. Najua uko hapa ndani. Najua uko hapa ndani. Toka nje. Leo nakungoja hapa nje. Hata kama nikubaje leo nakungoja hapa. Lazima utaniambia maisha yangu natakia nini. Kuja leo nimalize wewe mwenyewe. Kuja unimalize hapa nijue babangu ndiye ameniua. Toka nje. Useless. Wewe ni baba mzazi mgani mwenye anafanya hivi? Which kind of father is this? Which kind of father is this? Mwenye anayohangaisha mtoto wake mpaka mtoto wake ana amani. Kwani huwa mai? Huwa mai? Mimi nimekuwa nimegeuka swara na kuindwa windo. Toka nje bwana. Ala. Kuja nimalize. Angalia hata toki nje. Najua kwa hapa ndani. Najua kwa hapa ndani. Huyu mwanaume ananichezea huyu. Mimi leo kama nikunimaliza ni uwe hapa, ni uwe hapa. Niko ready kukufa bwana. Kwani mimi ndo nitakuwa wa kwanza? Toka nje bwana. Ala. Toka nje.
Niko ready kukufa. Ala. Leo utaniua hapa. Nonsense. Toka inje. Mbona hata aongee? Aongee? Huu mzee huyu. Mzee leo unaniua hapa. Unaniua hapa. Nimetoka na kukimbia. I need to see your face leo. Lazima utatoka hindi uniambie ni nini nimefanya mbaya yenye si deserve kuishi. Ndio nijue ni nini nimefanya yenye sifai kuishi na. You rather kill me today. Niue leo. Nimelea na shtua hadi watu hapa hivi juu ya hizo ufala. But mimi niko ready kukufa bwana. Mimi ananiua hapa. Mimi ananiua hapa. Ananiua hapa huyu mzee. Huyu mzee ananiua hapa huyu. Tunaona amekutuma. Muite hapo ndani akuja niwe hapa. Muite hapo ndani. Mbona nakuyusu wewe? Mbona nakuyusu? Mbona yeye hizi toka nje kuja nifanyie Kenya nataka kufanya hiyo. Muite hapo ndani kuja hapa nifanyie hiyo Kenya. Hiyo Kenya nafanyianga watu yafanye. Mimi nataka leo yeye anifanyie hiyo kitu. Aache kukutumia wewe. Muite. Sini mlida wenyu, muite hapa ndani kuja ni uwe. Mtakuwa mnaniangaisha hivi hadi lini? Nini? Sasa nakutuma wewe na yako hapa ndani, si ndio? Nataka yeye akuja ni uwe. Wewe mimi sina sikujui hata sijui umetoka wapi, hata sijui kwa nini wewe unanifuata. Sijui ni mimi nilikufanyia nini. Muite yeye. Si ni kiongozi wenyu, muite yeye. Sienda likutuma, muite. Muite. Ala. Mimi siwezi ishi hivi. Muite hapo ndani akuja nifanyie Kenya unafanyianga watu hivi. Kwani mimi ndio nitakuwa wa kwanza? Muite yeye. Lakini kwa usi shetani ningepiga yeye mawe. Mimi ningepiga hii. Ama mashetani pia naweza pigwa mawe. Mimi sasa ni hasira sasa hii. Mimi siwezi kuvumilia hii ujinga hii. Nitakuwa naishi hivi. Kila mahali nakimbia na andamu, na andamu, na andamu, na andamu. Which kind of life is this? Ita yeye. Leo nataka nifanyie Kenya yeye ubanyanga watu. Ita yeye leo. Hapa hivi. Mina, niko ready. Kama ni kunimaliza, animalize yeye mwenye. Asitumie wewe. Who are you? Mi sikujui hata sijui litoka wapi. Kila wakati unanifuata. Kwani nilichukua nini yeye? Ita yeye. Ita yeye, mimi niko hapa na sitoki. Muite yeye, hapa sitoki leo. Leo sitoki hapa. Leo nataka huyo mzee mwenye amekuwa mko ndani anajifanya mgonjwa huyo. Atoke hapo nje, akuje hapa nimalize yeye mwenyewe, nimalize, nijue ni babangu ameniua. Siwezi ishi hivi. Tani mmenichosha na kudisappear and disappearing. Kwani mnadhani mimi nitakuwa mmenichosha? Sunaona ujinga yao? Sunaona ujinga yao? Aingie huko ndani, adisappear hivyo na ingie huko ndani, aite huo mzee atoke nje. Huo mzee ndio nataka atoke nje. Sitoki hapa na sitoki. Siendi mahali leo. Leo siendi mahali. I have to die today and I need him to kill me. Leo kama naniua niue. Who am I to be suffering like this? Kwani niliumbwa aje? Aingie huko ndani, najua sasa hivi wanapiga magumzo. Wenye wanadisappear ndio pia. Aingie huko ndani, amuite hapa nje. Huyu mzee huyu. Fanyeni haraka bwana. Ala. Naongoja hapa nje. Fanyeni haraka. Useless. Fanyeni haraka. Muongee huko ndani na mkimaliza mtoke hapa hivi mniue leo. Mnaniulia hapa hivi. Muongee huko ndani. Hala. Nitakuwa naishi hivi hadi lini? Muongee hivyo na arudishe nguo yangu.
Sisi kwani kwa uchi hivi. Arudishe nguo yangu mimi. Fanyeni haraka. Namfanya haraka. Oya. Oye. Mfanya haraka huko ndani. Narudishe nguo yangu. Nguo yangu lazima arudishe. Sisi kuangalia venye niko angalia, angalia. Nguo yangu lazima arudishe. Huyu mzee huyu. Leo ndio anataka kujua. Nimekuwa mpole ati nimeokoka. Nimeokoka, napatia Yesu nafasi sijakata. Yesu afanye kazi yake. Lakini leo nimaliza. Let him kill me. Wacha niue. I am ready to die. Bwana, useless. Kill me. Toka inje. Nonsense. Toka inje. Disappear and appearing. Sasa hizi amepotea, si ndio? Amepotea, ameingia huko ndani. Ameingia huko ndani. Wanapiga ma story. Wanapiga ma story venye wanataka kunifanya. Get out and kill me. Kill me today. Nonsense. Akuje na nguo. Nguo moja hiyo nguo ndio nimebaki nao maishani alafu anachukua. Akuje na nguo yangu. Mpige story na mkimaliza akuje na nguo yangu. Nonsense. Useless. Hata kama ni Yesu hata hapana, hii maisha mimi siwezi ishi hivi. Nimechoka. Ala. Akuje na nguo yangu. Mmalize kuongea. Usiende mahali. Tulia hapa hivi. Tulia tu hapa. Wewe usiende mahali na usiogope. Huyu mzee nataka anifanyie kila kitu ulimwengu kiona. Anifanyie kenye anafanyanga watu hiyo. Ulimwengu na dunia kiona. Na mngoja. Si ndio nguo yangu? Nipe nguo yangu. Nataka hiyo nguo yangu. Gai. Unalichapa mimi, nipe nguo yangu wewe.